Mechi ya kwanza kabisa ya kombe la CECAFA kwa wanasoka walio chini ya umri wa miaka 18 linafanyika hapa Kenya, uwanja wa Jomo Kenyatta, ndani ya maeneo ya Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Somalia dhidi ya Rwanda ikaanza kwa uzuri kabisa, wa Somalia wakiwa wamepiga pamba zao. Ukiangalia ni samawati, samawati rangi ya Kimanisiti, Manisiti wakati wamepiga pamba zao, kijani ikiwa ni njano, hii sio kijani kibichi, njano kabisa, ikiwa ni hawa ni wenye Rwanda kutoka juu. Kaptura ikiwa rangi yake nzuri kabisa, ikiwa ni samawati. Wakatishia tishia hapa mashabiki, wakapata raha kweli kweli, lakini mwisho wa siku bado haikuwa imehesabiwa kuwa goli kabisa. Kijana huyo si bomana, Sultani Bobo alikuwa ameingia katika haya maeneo kwa uzuri, akaweka ngoma ile, lakini Abdul Kadri Mohamed akaipangweka kwenda nje kabisa katika heka heka ya timu ya taifa ya Rwanda kusaka goli muhimu hapa. Alipoweka ngoma ile juu kwa juu kabisa, ndaye shimeye Bardazari huyu, lakini wapi, wanasaka saka tena hapa, wakaingia hapa, ndo tukio ambalo litokea hapa. Akapigwa kadi nyekundu kabisa, Eric huyu mlinda mlango nambari moja wa timu ya taifa ya Rwanda, alidaka ile ngoma nje tu eneo la 18, na akawa mwamuzi wa katikati Poncio Pilato Lucky Razake, raia wa Uganda. Hakuwa na jingine hila tu kumlisha kadi nyekundu ya moja kwa moja. Alikuwa amesakamwa hapa na kijana Abdi Nasir Abdi, lakini bila shaka ni kadi ya moja kwa moja, anakwenda nje kabisa, na nafasi yake inatwaliwa na Yvonne wakati alisulubishwa kijana Elisha, na ikawa kwamba ndo hali imetokea kwamba anakwenda nje kwa faida ya Yvonne kuingia hapa. Tena wakawa na saka saka wenye Rwanda hapa, wakijua fika kwamba ushindi muhimu katika mechi yao ya kwanza kabisa ya kombe la CECAFA, na hapa wakawa mashabiki wametulia tuli kabisa, wanasubiri goli. Akaweka ngoma ile juu kwa juu, ikakwenda kamili na mlango, ambaye ni Yvonne kipa huyo wa kiba wa timu ya taifa ya Rwanda. Angalia liletwa kwa uzuri kabisa, kakata kata kata hapa hawa wachezaji wa timu ya taifa ya Somalia, na bado saka saka nyingi kabisa, akiwa anacheza kujituma zaidi kijana ambaye ni Cindy Poli, lakini bado bila mafanikio kabisa. Cindy Poli ndo huyu unayemuona hapo akikimbia taratibu kabisa, akiwa ni moja kati ya mihimili mikubwa. Kaingia kwa uzuri kabisa kijana ndaye shimia hapa, kaleta kwa uzuri, goal! Sibu Mano Sultani Bobo hapa anafanya Rwanda wanakwenda kifua mbele goli moja kwa sufuri hapa ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta, Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Angalia iletwa pasi nzuri kabisa na kijana ndaye shimie hapa, akawa yuko kwenye maeneo mazuri tena wakati sahihi. Sibu Mano Sultani Bobo akaandika goli muhimu hapa kwa timu ya taifa ya Rwanda, ambaye imekuja hapa Kenya ikipania mambo makuu baada ya kupewa baraka na rais wao Paul Kagame kwamba tuendeni nyumbani ma William Samoei Ruto, turejee nyumbani na kombe ambalo ni la CECAFA under 18. Wanasaka saka tena hapa hawa wenye Rwanda bila mafanikio, kakataa mlinda mlango ambaye ni Abdi Kadri Mohamed, lakini bila shaka ngome kakwenda nje.